Azimio unasema inawezekana. Azimio! Aje kusikia azimio. Asante sana. Kwa majina naitwa Samkiz Mugo. Mimi ni mkaji wa pale Buma. Mimi nasimama kiti ya MP pale Tarbo constituency. Mimi niko ndani ya chama ya ODM ndani ya Azimio la Umoja. Jambo la kwanza ningependa kusema, sisi wana wasingishu, jambo letu, our responsibility ni kuweka amani kama jambo la msingi. Ama namna gani? Kwa sababu pia tuweza kuongea ya mambo yote, lakini kama tutakuwa na amani, hakuna kitu itafanyika, sindio? Wewe kama kijana, wewe kama mama, wewe mzee, wakati huu ambao siasa zinakuja, lazima tuwe wa kwanza kuweka amani. Jambo la pili, kwa wale wanaomba viti tofauti tofauti, waombe viti kwa heshima, waombe viti kwa amani, kwa sababu sisi ndio tunakura na sisi ndio tutapigia kura, sindio? Sisi tunapigia viongozi kura, wale viongozi ambao tunajua watatusaidia. Jambo langu la tatu, ningependa kusema hivi, wasingishu hii, sisi ndio tunajua mambo ambayo tumepitia wasingishu hii, haswa the minority community ambao tunatoka pa wasingishu. Kura yetu tumekuwa tukipiga, kura yetu ya UMCA, kura yetu ya MP, governor na mpaka kule juu, tumekuwa tumejitokeza kwa wingi sana tukipiga kura, lakini ni kama kwamba kura yetu inapotelea tu kama kwa maji. This time round tumesema lazima kura yetu iweze kuhesabika. Sitakuwa sawa? Jambo la kwanza, kura ya pale juu kwa presidential candidate, sisi kama wana Azimio, kura yetu ya president tunampatia Raila Amolo Odinga kama our presidential candidate. Sitakuwa sawa? Wangapi tunione mikono ya Raila Amolo Odinga, ya Raila Amolo Odinga? Yuko sawa? Jambo la pili, sisi tumezunguka kote kote. Last week tumezunguka na baba, tumeenda kule Elgeyo Marakwet, tumeenda kule West Pokot, tukiombea Raila Amolo Odinga kura. Kwa sababu sisi tunajua, kura yetu ikiwa kwa Raila Amolo Odinga, sisi tuko safe. Siko sawa? Jambo lingine ambalo ningependa kusema, sisi ambao tunakaa hapa wasingishu, sisi tunajua matatizo ambayo tumekuwa tukipitia. Uchumi umekuwa mbaya. Tumepatia watu kura, watoto wetu hata kupata basari ile ya constituency na zile zingine imekuwa shida. Vijana wetu kuandikwa kazi hata kwa county government imekuwa shida. Wakiona jina ambayo labda inaanza na O ama inaanza wapi, hiyo jina list inawekwa kando. This time round sisi tunasema lazima kukua na mabadiliko hapa kwa county government ya wasingishu. Jambo lingine ambalo ningependa kusema, kwa sababu tumesema ile ya presidential tumejua tunapatia Raila Amolo Odinga, hii ya governor raundi hii tusibanduke. Sisi yule governor ambayo tunataka, tunajua atatusaidia. Ati nani? Wacha nione tu basi mkono wa buzeki. Na kwa sababu yeye ako kwa chama ya independent, yule atakuwa kwa kinyang'anyiro ama kwa ballot tarehe 9 mwezi wa 8. Na very soon baada ya nomination ya UDA, yule anajitokeza na tutakuja tu kwa hii ground ili aweze kuongea na wakaaji wa Langas. Jambo lingine, mimi natoka pale Tarbo, natoka pale Huruma. Mimi nimejitokeza kama mwaniaji wa kiti ya Tarbo, na nimesema ndani ya ODM, ndani ya Azimio la Umoja. Na nikasema hivi, ukitafuta muoga pale Tarbo, usitafute karibu na Samkiz. Kwa sababu sisi tunaenda kuuza sera, tunaenda kuuza ideas, sisi hatuendi kuuza porojo na vitina. Sisi tumesema hivi, tuuze sera zetu kwa amani, kwa sababu we are living, this county is a democratic county whereby mtu yeyote anasimama kiti yote na chama yote, sindio? Siko sawa?
Na mimi ninasema hivi watu wa Langas, sisi tuko wasingishu tuweze kuchagua viongozi ambao wanatufaa. Nimefika kwa hiyo MP, wale wote wanapigia kura pale MP Patel na UG, wale wanapiga Turbo constituency, wakifika kwa kura ya MP wanapigia Samkiz Mugo. Siko sawa? Wangapi wanatoka town wanasema watapigia Samkiz? Iko sawa. Na mimi nitakuwa mjumbe wa kwanza ndani ya Uasin Gishu County, ndani ya Azimio la Umoja. Tumekuja hapa Langas. Kiongozi wetu Muya amekuwa akituongoza. Ametuongoza kwa njia ya sawa. Ametuongoza kwa njia ya sawa, ameleta community zote hapa. Ametuunganisha sisi zote, na ndiposa siku ya leo tumekuja hapa kuhubiri amani. Mimi ningependa kuwasihi watu wa Langas. Mimi ninajua candidates wa ile chama nyingine, kuna wale pia wanakuwa funded ili tuweze kumwangusha, uweze kumwangusha kiongozi wetu hapa. Sisi tunasema hivi, tuweze kushikana, tukuje kwa pamoja. Ama namna gani? Tukuje kwa pamoja. Nimesikia kiongelewa hapa ya ndugu wetu wa Bonji. Mimi ningependa kusema hivi, Mr. Bonji, wewe ni rafiki yetu, wewe ni ndugu wetu. Tutakaa pamoja na wewe. Uasin Gishu hii ni kubwa, itakuwa accommodate through the office hata ya MCM na magani. Siko sawa? Kuliko Bonji asimame huko, Muya asimame huku, alafu mtu mwingine atapita katika, na hiyo sisi hatuwezi. Sisi wanaazimio tuko locked. Ama namna gani? Jambo la mwisho, ningependa kusema hivi. Wale aspirant wengine watakuja kuomba kura, tafadhali tuwasikilize. Sisi tuko na kura, na hii kura yetu ndio itaamua ni nani utampigia kura. Ama namna gani? Wewe weka kura yako kwa mfuko, wewe sikiliza aseme maneno yake, wewe usishike mawe. Na ukitaka kujua wale ambao watawin hawana makasiriko, ama namna gani? Kwa nini wewe kama uko na kura yako, kwa nini ushike mawe uweze kulinga ndege? Hii si ndege ya kuburuka. Hii ndege iko na engine, hii ndege imeundwa, si ndio? Mimi ningependa kusema hivi, kama uko na kura, wewe kana kura yako, siku ya election utapigia yule ambaye unamtaka. Lakini mambo ya fujo Uasin Gishu sisi tumekataa. Mambo ya fujo hapa Uasin Gishu tunasema tumekafanya nini? Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Sisi wana Uasin Gishu, sisi tunapenda amani. Ama namna gani? Na this time round tumesema wacha tupatane kwa kinyang'anyiro. Hauwezi sema unataka tuingie kwa ring, unataka tupigane, na unasema nisikugonge mapua ama nisikugonge tumbo. Wewe kaa pale na kugonge kosa? Wacha debe ya mwe. Ama namna gani? Wangapi wanasema debe ya mwe? Ah, iko sawa, iko sawa. Na kwa wale wengine wanatembea wakiuzia watu woga, hiyo jambo sisi tunakataa. Sisi tuko na kura yetu, na tunapigia mtu ambaye tunataka kwa chama yoyote. Siko sawa? Watu wa Langas oye! Watu wa Langas oye! Raila oye! Muya oye! Duzeki oye! Samkiz oye! Iko sawa sana. Na kwa wamama wetu, sisi tunawapenda sana. Mimi ninajua tu hao watu ambao tumesema tutaingia kwa ofisi, tutashirikiana pamoja na wamama, watoto wetu. Ninajua wengine wanahitaji elimu, wanahitaji bursaries, wale ambao hawajiwezi, tutashirikiana pamoja na nyinyi. Simambo iko sawa? Simambo iko sawa? Haya, wacha nione mikono ya Azimio Langas. Kule nyuma sijaona mikono ya Azimio Langas. Mikono ya Azimio Langas. Haya, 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 haya. Nikisema Azimio, unasema inawezekana. Azimio! Bado. Azimio! Inawezekana. Azimio! Inawezekana. Asante sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Tuko pamoja.